Watu wanaoishi katika maeneo ya Mudiri na Otiende, viungani mwa mji wa Kakamega, wana hadi mwezi Julai kuondoka kwenye makazi hayo ya serikali. Huko serikali ya kaunti ya Kakamega ikijiandaa kuanzisha ujenzi wa nyumba za kisasa zipatazo 4,000 katika eneo hilo. Ni mradi unaopania kuanza mapema mwezi Julai na utachukua takriban miezi 9 kukamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 6. It is my intention to have Kakamega County as a city, and you cannot have a city without housing. If you don't have proper housing in a town, then you create slums. So I'm coming up with a massive housing project which we are launching in the month of July. But the project is up to 3,000 houses. The other 1,000 we shall now leave to private sector. They will be of the same design, but they will cost slightly more.